Juzi Raila Odinga alikuja Mombasa. Akasema yeye akipata uongozi atafunga wezi wote. Mimi nataka kumwambia wezi wakubwa katika Kenya hii wako ndani ya ODM. Na anayeongoza nambari moja hapa Mombasa ni Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mambo ya kututisha hapa na kutuambia utafunga wezi, anza na wezi wako nambari moja ambao wamepaka demokrasia ya pwani, ambao wamemaliza wananchi wa Mombasa, ambao wamekuwa wakifanya siasa za dera na biriani. Wajinga wakubwa wamezamisha Mombasa hii. Hatutakubali tena siasa za kitoto. Hatutakubali tena siasa ya ODM ya kuchagua mazuzu kutawala waliosoma. Tunasema hatutakubali akili ndogo kutawala akili kubwa.